بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار أعاذ الله بها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. من أندلية نملانغو wa wajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhani na kubainisha fadhila za saumu. Hadithi ya nne ya mlango, hadithi ya tano ya mlango tunao, au hadithi ya 1231 kutoka mwanzo wa kitabu, sema wa Nabii Hurairah radhiyallahu anhu, atoka Nabii Hurairah, Mwenyezi Mungu mwenye radhi, ani Nabii sallallahu alayhi wa sallam, atoka na mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa sallam, qala, amesema: Man sama Ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Muttafaqun alayhi. Ali Mtume sana wanasema aliyefunga Ramadhani hali ya kuamini, hali ya kuwa anaamini kwamba mimi nafunga nitalipwa, wa ihtisaban, na kafunga kilillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa lengo lingine, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakufuriwa dhambi zake zilizotangulia. Ofa kabambe kabisa Mwenyezi Mungu atoa kwa umma huu, mtu akifunga mwezi wa Ramadhani. Je, mtu anadiriki kufunga miezi miaka mingapi katika miezi yake? Ikiwa anafunga kwa mambo mawili haya, imani na ihtisaba, basi atakufuriwa dhambi zake zilizotangulia. Kisha tena kuna maneno ya maulama, dhambi gani anakufuriwa, kubwa, ndogo, zipi? Lakini hadithi imeachilia ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, usamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Hii ni ofa kabambi Mwenyezi Mungu kaitoa kwa umma huu. Hadithi kutoka Nabii Hurairah radhiyallahu anhu, ali Nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sama, qala Mtume amesema sana, man sama Ramadhana, mwenye kufunga Ramadhani, imanan ay hala kaunihi musaddiqan bima warada fihi min athawabi, hali ya kuwa kwake mtu huyo mwenye kusadikisha kwa yale yaliyokuja kutokana na hadithi kama hiyo, kutokana na thawabu. Naam, wahtisaban, na hali ya kuwa mwenye kutaka thawabu. Muhtasiban ay qasidan bihi wajha Allahi ta'ala, hali ya kuwa mwenye kutaka hilo na kusudia dhati ya Mwenyezi Mungu mtukufu, hajafunga kwa lengo lingine. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ghufiriwa dhambi zake zilizotangulia. زاد النسائي رحمه حديث البخاري ومسلم رحمهم الله، زاد النسائي واحمد رحمهم الله وغيرهم من وينكنه رضي الله بسند حسن. وما تاخر نما ذنب نفوتيا كانوا ينكن نادق فوتيا نيني وكفنغا ايمانا واحتسابا في رمضان يبقى فنغا كن لنقولوا ايمانا واحتساب اكامين اكصدق شكم بمي نتلقى ثواب ونتلقى ثواب وفنغو na pia mimi nimefunga kwa ajili ya dhati yake Mwenyezi Mungu, si kwa lengo lingine, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atasamehewa dhambi zake zilizotangulia, na hii riwaya iliyopokewa na Imam an-Nasa'i na Ahmad na wengineo, ambayo bi sanadin hasan, wa ma ta'akhkhara, na dhambi zitakazofuatia baada ya kufunga mwezi ule. Lakini hapa nasema ndani ya sharehe, wal maghfuru min adh-dhunubi bi ta'ati as-saghairi, yanayosamehewa katika dhambi kwa toa ambayo zile madhambi yalikuwa madogo yale, المتعلقة بحق الله سبحانه وتعالى. يلفنغمانا أن حق يا مجازي مجو سبحانه وتعالى. أما ذنب زامتو ألم قسيمتو من ذاك يكون ظلوبه. إلا السمهم. السمهم. متفق عليه بكم بخار المسلم. نا أنا سمع هو آخر حديث يعني في مشهى أورده البخاري وألويلته الإمام البخاري رحمه الله في باب كتكم لانجو من صام رمضان كتك في باب من صام رمضان كتكم لانجو وولي أنبياء مفهوم رمضان إيمانا واحتسابا ولفظه
na lafzi hadithi yenyewe man qama lailatul qadri yule aliyesimama leo na usiku wa cheo, usiku wa cheo, yani leo usiku wa lailatul qadri, akasimama, akasimama imani hadi kuamini kwamba atalipwa malipo na amali yake anofanya ndio na usiku huo, kwa hisaba akasimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, msamehewa dhambi zake zilizotangulia. Wa man sa'a alif hadithi endelea, wa man sama ramadhana fadhakarahu, na mwenye kufunga Ramadhani akataja hii hadithi imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, fakana ala almusannif an yati bil atif linabah au linabaha ala annahu ba'd hadith. Anasema huyu Sheikh Muhammad Siddiq al-Ilani, Muhammad bin Ilani, anasema ilikuwa huyu mtunzi alete Imam Nawawi alete hii bil atif linabah au linabaha apate kuzindua ala annahu ba'd hadith, kwamba hii ba'd hadithi kumwanza kwa anasema wa man sama, ilikuwa sema hadi yeye kianza tu man sama ramadhana iman, kwa sababu hadithi mwanzo mwanza man qama lailatul qadri imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa man sama alif bay wa man sama ramadhana imana wa ihtisaban, ilikuwa tena wao pale wa man sama ramadhana. Ala kulli hal, yote ni hadithi mkubalika hii na fadhila zake ni hizo. Mtu akifunga Ramadhani akiwa na mambo mawili haya, basi afunga na kufuria dhambi zake. Asifunge kama ala tu kuja Ramadhani afunge, ahudhurishe na moyo wake, mimi nafunga imana na ihtisaba, ahudhurishe na moyo wake ili apate ufanye kufuria dhambi zake. Asifunge tu Ramadhani afunge Ramadhani kesho, Ramadhani kesho anafunga. Atie nia nzuri bwana, nasindiwa sasa mtandao unasaidia, mara unapotoboreshwa kitu tu hudhurisha nia zinazotakiwa, usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani tia nia hivi hivi, ngoja za kheri ufanye. Ni ulamao, lakini sasa watu wamechakatua, wanaona hivi tu virushi kwenye mtandao, wale ambao wanakubali nia. Kuna watu wakubali nia leo, utakuja kuona siku ya kiyama. Na Mtume anatuambia sana, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa wa innama, hakika si lingine, likulli imri'in, ana kila mtu ile namna ya kumiliki ma nawa, yale aliyoyanuia ndio mantuku, mafumo yake iko hajanuia hana kitu, mafumo yake hana kitu wa inma likulli imri'in ma nawa, ana kila mtu lile alilonuia, kama hajanuia hana kitu. Hasara kubwa. Alafu mwambie mtu asinuie, sio atakwenda kwa hoja gani siku ya mtu wao. Tayib, hadithi hiyo tumemaliza. Faida ya hadithi hii anasema fi fadhlu siyami ramadhana biniyatin khalisatin liwajillahi ta'ala. Sema neno haya, ni kuna fadhila za kufunga mwezi wa Ramadhani kwa nia iliyokuwa safi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mtu atakasia Mwenyezi Mungu nia. Wa inna sawmahu, na kwamba saumu ya mwezi wa Ramadhani mukaffiran lidhunubi almar'i, ni yenye kufuta madhambi ya mtu, ma lam takun min alkaba'ir, muda ya madhambi hakuwa katika kabair, madhambi makubwa. Madhambi makubwa ni yapi? Ni yale ambayo yameandikwa hadi, mtu akifanya kadhaa hukumu yake apiwe hadi, kama mboko kwa mawe kata kichwa, ndio kwa kabai, au yale madhambi ambayo makosa kama yale Mwenyezi Mungu na mtume wake wamemlani, mwenye kufanya kama yale, kama mambo ya riba, mwenye kuulevi, mwenye mengi tu yapo kabai haya. Naudhu billahi min dhalik, Mwenyezi Mungu atuepushe na madhambi hayo. Naam. Alapo kasema naam. Wallahu ta'ala a'lam, kama dize hivyo. Wa anhu inatukana Abi Huraira radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema idha jaa Ramadhanu, ukija mwezi wa Ramadhani, futihat abwabul jannati, hufunguliwa milango ya pepo, wa ghulliqat abwabun nari, na hufungwa milango ya moto, wasufidati shayatin, na mashaitani pia na wafungwa. Muttafaqun alayhi, hadithi ilikuwa na Bukhari na Muslim. Hadithi kutoka Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema hakika mtume Mwenyezi Mungu sana amesema, unapokuja mwezi wa Ramadhani, na katika jambo sahiri anasema idha dakhala shahru ramadhan, alhadithi hiyo. Tayib, futihati abwabu janna bitakhfifi ta'i alfawqiyya wa tashdidiha, unaweza kusema futihatil abwabu janna, na unaweza kusema futihatil futihati abwabu janna.
kwa takhfif na tashdid. Takhfif maana ile te si te shada na tashdidi te kitafa shada. Tayeb. Naam, imesema mabniyan lilmafuli imejengewa hii mabniyan lilmafuli ismu ni fil mudhaf fil madhi majhuli. Wasabata dhikri faili amenyamaza na kumtaja mfanyaji mambo hayo. Nani anayefunga milango? Nani anayefungua milango? Milango ya pepo inafunguliwa. Nani anayefungua? Milango ya pepo inafungwa. Nani anayefunga? Mashetani wanafungwa. Nani anayefunga mashetani? Kwa kujulikana, faili inajulikana lil ilmi bihi. Anayefanya hivyo anajulikana nani? Ni Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kazi hiyo. Naam. Wasufidati jannat al-adhhar anna al-murad futha bil haqiqah fatu bil haqiqah liman mata fihi aw amala amalan la yafsidu alayhi. طيب الاظهر قول الاظهر ان المراد فتح بها الحقيقه مقصودي هبا صح ملango inafunguliwa hakika sa milango pepo inafunguliwa hakika liman mata fihi wale atakayefunga ndani ya siku ile akafa ndani ya somo ataona pepo kafunguliwa yote anaona manzili yake ile kule pale pa kushukia ndani ya pepo yake jala nadhahu min aliha au amila amalan au akafanya amali la yafsudu alayhi ambaye hajaharibu amali kama ile wa kila majazi wengine sana majazi ay al amal fihi yuadda ila dhalika au yuadi ila dhalika atafanya amali ambayo tumpelekea yeye kuelekea kwenye pepo. Na pia wankasratir rahmati wal maghfirati bil dalil, na kutokana na wingi wa rehema na msamaha kwa dalili riwayat Muslim, kwa dalili ya Imam Muslim rahimahullah kuti hadi Abu Abu rahma na kuna milango ya rehema sifa kuna hadithi ile tunapokuwa mwanzo wa Ramadhani kumi la mwanzo nne kumi la rehema sio awalu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu min an-nar. Ni rahma kumi la kumi la mwanzo kumi la pili maghfira rehema imeondoka kumi la pili ipo rahma ipo na maghfira kumi la tatu itqu min an-nar kuachwa shingo na huru maghfira na rahma kuna ipo pia rahma maghfira na itqu min an-nar hiyo ndo Ramadhani. Naam. Aha. Illa an yuqala ar-rahmatu min asma'i al-jannah. Ila ikisema kwamba hii rahma ni katika milango ya pepo, basi itakuwa ndio tafungulwa huo mlango wa pepo unaitwa ar-rahma, sawa eh? Au mikuna katika hiyo pepo inaitwa ar-rahma. Wa ghulikat abwabu an-nar, fungwa milango ya moto. Fi ma marra fi maqami, na hii pia katika lopita iseme imefunguliwa, ipo wazi, tafunguliwa, imefungwa, sio imefungwa kweli. Na yote aliyotaja mfungaji ni yeye Mwenyezi Mungu. Fahtamilu annahu kinayata an tanazuhi anfusi suwami an risi alfawaishi wal takhallusi min albawaithi ala almaasi biqami shahawati. Anasema yote hii ni kinaya mafumbo yaweza kuwa kuepushwa na nafsi zile za wale wenye kufunga na uchafu na kuokolewa na kutakaswa na yale yenye kupelekea mtu kufanya maasi kwa sababu ya kufunga Ramadhani eh. Ndio milango inafungwa na kwa mtu kama hana sababu ya kwenda motoni, milango imefungwa kimajazi. Ni kama shahawati kwa sababu mtu jitoa katika matumaini. Qala al-Tibi rahimahullah faida tadhalika tawqif malaika ala istihmadi fi lisaimin wa annahu min Allah ta'ala bi makanin adhim wa anna al-mukallaf idha alima dhalika bi khibar as-sadiq zada nishatuhu. Yote yanasema hima kusita kwa kusimama malaika ala istihmadi fi lisaimin kama utaka kuhimidi kile mtendo kwenye kufunga tendo kwa watu wamefunga hawa leo wanatoa sadaka wale wanasoma Qur'ani leo wanaleta dalili hawa msalamu mtume sana hawa leo wako katika unyenyekevu na somo zao malaika wanakuwa na wasifu kwa nao minallahi ta'ala bi makani adhim, na huyu anayefunga kwa Mwenyezi Mungu anakuwa katika pahala patukufu. Na kama mwenye kukaribisha sheria yake akijua habari hizi za kutoka kwa mtume sana nishati yake inazidi, ana Ramadhani kuna mambo ya kumbe alikuwa na akili anapania kufanya mambo mazuri ndani ya Ramadhan. Wasufidati bidhami awali wa tashdid alfai ay ghullat, ufungwa mashaitani na ghullat, ufungwa mashaitani na papa kuna ihtimali ufungwa kweli hasa hakika au min annahu majaz au majaz an manhim kusulu kwao fi min kathrati dhal mu'minin
na kutokana na kule wingi wao kwa waumini watazuiliwa kimajazi, hawatakuwa na nafasi ya kufikiria hata kama hawakufungwa kimajazi, watakuwa kama waliosalimu amri. Bwana, ikiingia Ramadhani hatuwezi, kila mmoja akapania kufanya ibada, acha tuhangaisha bure hapo. Huyu zote naye mimi ikiingia Ramadhani asikii huyu, hangaragara msikitini kila wakati, hatoki kila wakati, kuna tasbihi mkononi kila wakati, kuna msafu, atatupa tabu bure hapo. Hebu tuelekee ngambo nyingine huko, na watu bado hawana habari kama umeingia Ramadhani, umeingia mwezi wa Ramadhani. متفق عليه حديث البخاري ومسلم. نعم. نسمع. الإمام القرطبي الأستاذ رحمة الله عليه وقوله أنا أقول ياك يا مسلم وقوله صلى الله عليه وسلم لأن ولاك يمتون صلى الله عليه وسلم مسلم فتح أبواب الجنة قم به مفهوم قلوا من لغوا بيبو وغلقت أبواب النار قم به مفهوم من لغوا موت حديث هي يمتون صلى الله عليه وسلم معناه معنى ياك أن الجنة حقيقة بيبو قد فتحت مفهوم قلوا وزخرفت نعم بامبوا لمن مات قولا تكي كفا في شهر رمضان قد كم يزور رمضان مفهومه وسبب يعني لفضيلة هذه العبادة وسبب يا فضيلة يا عبادة هي يا صوم هي فنغا الواقع فيها ما يمتوك عن دين رمضان في رمضان يا كافون تقول دين رمضان بيبو يا كلا يونا يفهمه إلا يقول دين رمضان رفع سمع غلقت عنهم أبواب النار نار كلهم فدا رمضان يزور أنا فنجا ملام يوفقه بعد كبات تمتندنا بزر مسأمه والأستاذ الكتب رحمه الله فلا يدخلها عنهم أحد ما تفي هينجيك لكان نواه يوتر كفن دنا رمضان لكن جمتون هينجي متون مو من أكل يا كفن دنا رمضان يمدنا حالي يكفى صومي ما دينا كبر طيب نسمع فائدة حديثه لماذا مكينه منين يا القاضي عياض رحمه الله منين مفكوكتكم سيم دفنه فوائد الحديث فائدة حديثه في فضل رمضان نفضيلة رمضان وقرب الصائمين فيه نا وقريب أن يكفنغا دين أبو رمضان كل شكوه من رحمة الله تعالى kukurubishwa na rehema za Mwenyezi Mungu mtukufu, wabuuduhum na kukalia mbali kwao aniqabi na mateso yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahifdhuhum na kuhifadhiwa kwao min ghawayati shayatin kutokana na kupotezwa na shaitani na vitimbi vyao, shaitani kabisa amekalia mbali na wao, Mwenyezi Mungu aweka mbali. Wallahu Ta'ala alam, Mwenyezi Mungu ajuaye, Mwenyezi Mungu mtukufu. Waanu inatokana Abi Hurera radhiallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أكيكم تموذين صلى الله عليه وسلم ومسيما صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته فإن غمي بي ويكو أبو أبا قوانقو قو هنا غين ثم فإن غمي ومجهولي فاهم بفتح المجمع وكسر أبا كتك النام كسما بفتح غابية غب أنا أسمى بفتح المجمع غين نفتها وكسر الموحدة نبي نكسر غبية المخفف مخففة سكون شدة غبية لكن كجوه من يقوى غبية هايا ففي نسخة مشددة نقدر نسخة نجينا بتوى شدة كما هو مهم تينا مبني ين في المفول تينا مبني مفول كم قام بقول غبية تينا تجوبيتا تينا قا مجهولي. طيب فإن غبية فإن غبية يتساوى بس يسمى فإن غبية عليكم معناه كي نيني معناه كي
Naam. Zote kama baki kufanya baki tanda wingu mfahamu eh? Baki hala baina kum ndo manake. Na baina baingia kati baina yenu nyinyi na ule mwezi kumeingia mawingu kati ndio hiyo. Baina huma nyingine baina huma alaikum. Naam, pakiingia wingu kati, pakiingia kizuizi. Tazama maneno ya Mtume sana. Fatumilu wa iddat shabana 30 muttafaqun alayhi wa hadha lafdh al-Bukhari. Mtume za sala anasema sumu liruyatihi. Hadithi iko wazi, hata ina matatizo. Lakini shayatin al-ins. Ndio ashadu kuliko shayatin al-jinn. Shaytani watu, baya kutukweli huma shaytani majini. Wasana babeshatu kuhadithi. Sumu liruyati, fungeni kwa kuona mwezi. Siko kuonekanwa, kwa kuona. Fungeni kwa kuona mwezi. Ai hilala Ramadhani, ule mwezi wa mwandamu wa Ramadhani. Kama yumi ulehi makamu, kama inafashiria makamu. Walau kana rai wahidan, japo kwa mbola leona ni mmoja, wa huwa adlu shahadati, la riwa, lakini ya ni mwadilifu wa shahidi. Shahidi wake unakubaliwa, sio ule ushahidi wa uadilifu wa riwaya kwa kihadithi hili. Ule ushahidi wake mgumu zaidi. Ushahidi huu wa shahada, takiwa mtu awe safi, atakaswa, hana madhambi makubwa anayofanya. Mfahamu, hana madhambi makubwa anayofanya, wala hajulikani kwa ufisadi wake. Anataka tu ushahidi pale. Akitoa basi makubaliwa. Lakini hawa jomba wabaya kweli kweli hapo. Hawa wanamlisha mtu kiapo bwana. Nenda kaa pesema umeona. Hao yeye mwenyewe sasa katika wajomba jitokeza nimeona mimi wallahi la adhim. Hao ndio nasema Mungu ndio katika wale wanachukua yaminul ghamus. Utamzamisha ndani ya moto wa jahannam kwa kusema uongo wake. Achukua jina wewe Mungu anataka watu wote lazima wafunge kama unavyofunga wao. Itakuwa hivyo. Chukua mtu hadhari kwa kweli mambo haya. Wanachukua kama sahara wala hajali hawaogopi. Hii kujali masana bali. Hawaogopi Mungu. Ndio kwenye hii kadhia hii ya kufunga. Aliyotetea sheria hii. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Aya ya Qur'an. Sio kione kama bali. Ukiona somo ile yote, fungeni kwa kuona mwezi. Naam, wa aftiru li ru'yati, nafungueni kuleni kwa kuona huo mwezi. Afturu li ru'yatihi ay hilal ash-shawwal mwezi wa mfungo mosi. Naam, fain ghabiya au fain ghubbiya wa fi ukhra min al-bukhari bila fi humma alaykum ay hala bainakum wa bain ghaib wa bainahu ghaib, yani pamoja kati baina nyinyi na baina mwezi pamoja nini ghaibun pamoja wingu. Yuqalu humma wa aghma أو هميا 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 وأغميا وهم وهميا بتشديد الميم وهميا بتشديد الميم وغاميا نذو سما غاميا أو وأغميا ألف وغاميا وغميا أو وهميا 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 بتشديد الميم وتخفيفها والغين مضمومة زوج فيهما humia wa humia zote ghaini na shadda ina dhumma. Ukitaja mimi kwa na shadda isiwe na shadda, ghaini inakuwa ina dhumma. Wa yuqalu ghabiya bi fathil mujamma wa bil muwahhada ghabaya bi fathil mujamma wa bil muwahhada ghabaya yaw wa kullu hasiya zote sahih. Qala muqalahu musannif al-Imam Nawawi alisema ni mwana rahimahullah. Basi fa akmilu iddat shabana 30, lakini ndio wiki kati hakuna matatizo, fungieni mwezi wa Shaabani siku 30. Nyepesi solution ndio nyepesi kabisa, hakuna kutatizana. Ninasemaje nchi fulani kwa mwana ya nini bwana, nyepesi mama. Lakini kwa vile tuko katika watu la moja, sitakubaliana hapa Tanzania Kenya kwamba sisi tuko pamoja hapa mtandao nafanya kazi kuna tabu, lakini anayetaka kubabisha watu huyu ndio mtu mbaya. Kwa hivyo jawabu tumeponye pesa mtume sasa sallallahu alaihi wasallam. Lakini ingia wingu kati mwezi jionekana watu watimiza 30, huu mwezi tulionao mfungo saba huu umeingia kwa utata. Haukuonekana. Leo tunaleta ngapi? Tarehe 20 leo sio? Mwandamo. Kesho ndio shilingi ya magharibi 21.
iwe kesho 22, kwa sababu inaonyesha kama mwezi umeandama 29, lakini watu hawakuona. Lakini ilipofika mwezi 13, jamaa mwingine wanaofuatilia mwezi, atakuona mwezi mkubwa leo kama 14. Inaonyesha kweli, kwa sababu kalenda zote zilikuwa ndani ya simu, kalenda zilizotoka misikitini zote zimekhalifu huu mwezi tulioambiwa kwamba sasa tulionao. Sasa kwa kweli maandamo 920, lakini hatukuona. Sasa tuhukumu, tumeona tutaona vipi, tutasema mwezi maandamo ndio hatukuona. Fa kumi 30 sheki kwa pesa ya mwezi kumi 30 tutakuja kubainika mwisho mwezi. Sasa ndio kwa maandamo 920 pap ndio mbona mungu siku 28 na mwezi sio ndio ndio pale tutajikana kwa maandamo huu 30 maandamo 920 mfahamu eh. Jambo yake inapatikana safi ndio kwa kuna utatu. Ukiandama 30 pia utajulikana kwa 30 huu. Mbona umekaa kama mwezi nini, mwezi mchango wa 20. Ala kuli hali jawabu itapatikana mwisho mwezi insha Allah Taala. Kwa hivyo faini hubia au faini hubia alaikum, pakiingia kizuizi kati yenu nyinyi na mwezi, pakiingia wingu. Faakmilu iddata shabana 30, timizeni hisabu ya mwezi wa Shaaban siku 30. Kimaliza tena siku inayofuatia na shaka yote mtajua ni Ramadhani. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Naam, na hii lafzi iliyoletwa hapa ni ya Imam Bukhari. Naam. طيب وفي رواية مسلم ورجال مسلم هي إحدى روايات ناي لمدة كذا فإن هم عليكم لكن جاءوا وين كات وين أي هلال شوال فصوموا 30 يوما فقالوا ما يزبط 30 أسمى ومنه نقول كنا أنه هي لم تمس لم يؤخذ وتقول أنه إذا أكملت عدة 30 إذا ملكا إذا لدى 30 ولم يرى الهلال لا مويزو كان هو جوانيكانا مواندامو وجب الفطر تقول واجب واتو والي وفنغوه تقول وجب الفطر سواء كان رؤية رمضان رؤية رمضان كان رؤية سواء كان رؤية رمضان من واحد أو من أكثر من سواء كوني كان كميز رمضان من حينكم تموجة أو زيجم تموجة مفهم؟ تقول لازمة watu wafungue sawa inaonekana na mtu mmoja au zaidi ya mtu mmoja wao kadhalika na iko vile basi wao na huo hali hiyo kadhalika vile ikibali iddati bi hujjati sharia kukamilisha idadi kwa hujja sharia hii ilivyokuja hii ndio hujja kisheria sio kwamba oh nchi fulani umeonekana kuna sehemu tufuate hakuna mambo mimi kwa sharia hii namtume sana vipi tukiuke tumfuate mtu tukaje na mpumbavu wake ya sema watu wafunge compound ya mwezi mwenye zano ala wa compound ya kiwe kimono wakufuate kwa sema nini tu mleto kuzi hao wanataka mpaka yoyo maka tu Saudia kenda gana wiko ingine haifai hao mbona nyimu kipani mkiona mwanzo mwa Saudia kufuatini matatizo tu طيب وفي رواية مسلم فإن هم عليكم فصوموا 30 يوما حديث مكشها هapo na mlango huu mkushha hapo haya tutazame faida hadithi hii na nasema fihi dan hadithi al-amru bitahri awwal ramadan kuna amri ya kujipotelea watu kujishughulisha mwanzoni mwa mwezi wa ramadhani watu kujishughulisha nao mwezi ukiingia watu ujue umeingia wapania kufanya mambo ya khair wan la nasbiqahu bisum wan la nasbiqahu bisum tusiutangulie huu mwezi kwa tumefunga kumbe bado mwezi haujaingia wafihi ndio wana kufanya mawahabia wao na utangulia mwezi kufunga wanafunga nje ya Ramadhani na wanakuja kufungua ndani ya Ramadhani na Idi al-Haji wao wanakuja kufunga sio siku ya kufunga ya Arafa na wanakuja kuchinja sio siku ya kuchinja kama wanachinja kweli siku ile subuhi kama hachinji basi ndio kwa tia changa na macho watu wagobesha watu kama wanachinja si vichinja vya kuchinja
Tapi kamu suka mimpi pun macam jauh. Hai. Wa fi hadisi al-amru bin naf bil fitri na amri na mshambu sallam afungue ale biruyati hilali shomwani kwa kuhuna mwezo mfungo mosi fa inuhuji bahana baki ingia kizuizi kati kwa tusisi ingia kizuizi akmanna 30 yawman tutakamilisha siku 30 wallahu ta'ala na mwezo mfungo mfungo mbajua hiyo ndo hadithi na kutufamisha faida zake babu ljudi wa fili maharufi والإكثار من الخير في شهر رمضان والزيادة من ذلك في العشر الأواخر ملango huo upaji upaji hata mtu kwa karibu fama wa fili maarufi na kufanya lokwa mazuri zaidi mazuri mambo eh katika utoaji والإكثار من الخير kufanya wingi katika khairi في شهر رمضان katika mwezi mtukufu wa Ramadan والزيادة من ذلك na kuzidisha katika hilo في العشر الأواخر katika kumi la mwisho mtu ndazidishe zaidi ya pani ya kufanya mambo ya kheri. Tupo huwa lughatan al-karam hii al-judu katika lugha ya karim wa shan itwa'u katika sheria al-judu maana yake ni itwa'u ma kutoa kitu ambacho yambaghi inatakikana liman kule ambaye yambaghi inatakikana kutoa kwa huwa kutoa kile ambacho kinatakikana kule ambaye inatakikana kutoa ndio maana ya judi wa huwa amu mina sadaka na imeenea na sadaka ndani yake na kila kitu kwa filu maarufi ai ma yurafu shar'an kufanya mambo mazuri yajulikana ndani ya sheria min wajibin mundubin kana wajibu na sunna walikthari min alkhairi na kufanya wingi wa khairi liyadmu thawabu ili thawabu zake zifilizane zifilizane maana ziwe nyingi zina zinatanuka tunakukua thawabu zake mtu akifanya ndani ya Ramadhani sababu zake zinakuwa tu kila siku. Kaingia kaingia katika muamala na Mwenyezi Mungu. Kama wale wenye tamaa na tafsiri zao benki wakataka kupata ile riba. Basi wewe fanya muamala na Mwenyezi Mungu katika Ramadhani, fanya amali njema kwa wingi. Sababu zako zitakuwa faida yake ndio kidogo akhera. Yanmu thawabuhu bi sharafi zamani kwa sababu zikuwe ziwe zile zifilizane sababu zake kwa sababu ya sharafi ile zama ule mwezi wa Ramadhani ule zama ile ni zama tukufu bora si usiku si mchana. Naam, mwezi wa Ramadhani. Khairi anasema mtu wa Ramadhani si usiku si mchana, zina uzito kuliko miezi mingine. Tayib, fi shahr Ramadhan katika mwezi wa Ramadhan. Ai, najbu nudi badhalik imependa imesuniwa hilo. Kwa hivyo, naam. Naam. Kwa hivyo, ai nudi badhalika misuniwa ilo ai taakuluhu tukio mkazo kwake kain fi shahri ramadhani kuwa katika mwezi wa ramadhani lianau kwa kuwa ramadhani ashrafu shuhuri ndiyo mwezi mtukufu mno wa miezi mwezi wa ramadhani ndio mtukufu wao zaidi fanudiba ihyauhu bidhalika lianmu thawabu lamali ikasuniwa mtu wafanye hivyo afanye kheri nyingi ndani ya ramadhani ili thawabu zake zikuwe zibilizane sababu za amali anayofanya mtu. Tayib. Naam. Wa ziyadati min dhalika na kuzidi katika hiyo ai al-madhkura iliyotajwa fi al-ashr al-awakhir ama kazidisha mtu katika 10 la mwisho minhu ndani ya Ramadhani ibtida'uhu min laylati al-hadi wa al-ishirin neno kumi la mwisho mwanzo wake ni wakati gani min lailatil hadi wa 20 kuanzia usiku wa mwanzo ule wa 21 ule mwezi wa 21 usiku ule wa kumkia mwezi 21 wa intihau na kusha kwake kumi hilo bi khuruji ramadhana kwa kutoka ramadhani tama hadi kwa mitimia kanan au naqisan sawa maki hadi kutimia mwezi umetimia 30 au mitimia au 29 kitoka kachomoza alfajiri usiku shamalizika sawa. Basi mtu ahuishe sana ilo kumi la mwisho. Wa alihi fa itlaqu al-ashr alayhi bi tariki at-taghlib li tamam li asalati. Tayib. Naweza kuwa wengine sio lazima timie 10 ndio kumi la mwisho. Naweza kuandaa mwezi 20 kaje timie 10. Lakini ndio aghlabu huwa hivyo. Naam. Nafikiri sio bene.
bora tufikie hapo. Tutakondoka nayo hadithi ya kwanza inshallah wiki ijayo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum bima yuhibbu wa yardha.